There was a communication that has been made by the deputy speaker in the absence of the speaker, who was still in office. And we were so stranded on what is happening, because we thought if there is anything that on serious business should be made by the speaker himself. But today he decided to send the speaker, the deputy speaker, while still seated in the office. And probably we think that something is wrong. Because I thought if we want to remove anyone from the leadership, mostly we are supposed to have a Kamukonji. Personally, my signature has been used. I had signed in December, and I don't know, from there then I changed my mind. From December to now, we are heading to December again, it's 1 year. But I wrote after a reflection and looking at the issues on the selfishness in some of the members, I decided to withdraw my signature, and I wrote to the chief whip, requesting him to withdraw my signature. But no response was given. I also sent the communication of the withdrawal of my signature to the speaker and the clerk, but no communication was given. And I tend to think it has not now come. It's very clear that someone is trying to divide the County Assembly of Kirinyaga, and mostly we are focusing on development, not on our individual gain. And again, now it has happened. The commission has made on our side. Myself, I'm not supporting the impeachment. It's removal, because I tend to think we are not going to have for our people if we start these fights. And if you look back in the last term, there was the same impeachment of the governor. So nothing was done by that time. And whatever we have started today is a reflection that we are going to continue fighting each other while Wajiko is still losing on the ground, because they expect us to do a lot for them. And mostly we still have budgets to pass. We still have the pledges that we made to our people. And we are thinking now that now these the wrangles that have started will make, will want to, the people with that agenda want to make Kirinyaga rag behind. Now that most of the members who are supporting the impeachment are elected MCAs, I want to tell them, we had Gashagwa, who was impeached, and they thought the person who will come will help them. And I want to confirm to you that I've talked with several people and leaders, even the MPs, and some of them are regretting. Because removing someone is not the solution. The solution is having a Kamukonji. We sit down and solve issues as they come, and try to look at where the problem is, so that you are able to move forward as a team, and to help the Kirinyaga people. And I want to tell them, the members of the public, can see what is being done. Because they did not send you here to send the majority leader home. They sent you to focus and fight for development in the respective ones. Fanya mapinduzi kwa sababu kwa hii bunge, mambo mingi haikuwa inaendelea. Kwa sababu kulikuwa na ule aliyekuwa majority leader, Kibenga. Yeye alikuwa anatuwekea visingiziki, anatuwekea maukuta. Maukuta
ndio tusione mbele. Na kutupiganisha tukiwa members hivi, tukiwa members wa Kenya Kwanza, kutupiganisha, yani hakuna member ama hakuna mwakilishi wodi, anaweza kunywa chai na mwingine ama kukuliana. Lakini sasa tulipogundua, huyu ndiye anayetupiganisha. Tukachukua hatua, tukakutana, tukachukua signature ambazo zilikuwa zinatakikana, na tuka, siku ya leo kukasomwa ile communication. Na tumefuata sheria. Kwa sababu naibu wa speaker ndiyo amesoma ile communication ambayo ilikuwa imesainiwa na speaker. Na tumefuata. Na vile nataka kuambia wenye wanapinga hii mambo, ni kwamba tumetumia ile utaratibu inatakikana, kwa sababu na niwaambie, kwa sababu wanasema clerk haja notifiwa, clerk si wapate, speaker pia yeye si wapate. Sisi kama waliochaguliwa na Kenya Kwanza ndio tulikutana na tukafanya huu msimamo, ndio tuwe kitu kimoja, tupate hiyo mabadiliko, ndiposa Kirinyaga iweze kuendelea mbele. Ambaye kwa sasa nimechaguliwa na bunge la Kirinyaga ya coalition party ya UDA, na leo umenipa wasifa wa kiti cha mkubwa wa bunge la Kirinyaga kama majority leader. Na niseme ya kwamba hii usiite mapinduzi. Ile iko, si tunataka wajiko wa Kirinyaga apate haki yake. Hatuwezi kuwa tukilalamika kila siku. Na unajua majority leader, kusema ukweli, ndio anachikanisha bunge na executive. Na kama mambo yale tunataka haifiki kwa executive, tunaweza kuja tukaalamu gavana wetu, na saa nyingine si yeye, ni yule ambaye hafikishi yeye ile mambo tunataka ifanyike. Kwa hivyo kwa sasa wabunge wote wakaamua, wale ambao walikubaliana na sisi ya kwamba leo tunataka kubadilisha hiyo jukumu ya majority leader, na ndipo wakakuja wakanichagua. Kwa hivyo ningeomba wale ambao wajarifika, ni afadhali tuchikane pamoja, tuangalie zile chiga ziko Kirinyaga, na tuweze kutatua tukiwa kitu kimoja. Kusema ukweli, jambo kama hili likifanyika, sio watu wote wataridhika. Kuna wengine watasikia ni kama wamedhulumiwa. Lakini yetu hatukuwa na haja ya kudhulumia mtu yote. Haja yetu ni kuona ya kwamba maendeleo ya wajuko inafika mashinani kama ilivyotakikana. Kwa hivyo mimi nashukuru sana wajumbe wote ambao wameona, wamekuwa na imani na mimi, na niseme ya kwamba nitajaribu juu chini kwa uwezo wangu na uwezo wa Mwenyezi Mungu, nione Kirinyaga County imeshikana pamoja na tumeweza kufanyia wajiko kasi tukiwa pamoja na gavana wetu ambaye hatuna chachiti yoyote na yeye. Kwa majina ni Mridhi Kibenga, majority leader Kirinyaga County Assembly. Na siku ya leo Kenya kimestua sana tukua leaders wa Kirinyaga. Kuna watu wamekuja hapa, a very few people, wakisema wanataka kutoa majority leader kwa sababu amekataa wakule pesa. Wengi wao wame intimidate executive, wataka watolewe pesa kwa budget, wapewe waeke kwa mfuko, Kenya wanatafuta ni pesa, ni pesa na tumbo zao zimewapeleka bunge. Na ndio hiyo fight yote wanafaitia pesa ili wapate pesa mfukoni, watoe pesa kwa budget, which is illegal. Na sisi kama waheshimiwa wa Kirinyaga na leaders wa Kirinyaga tunasema that is illegal. Hakuna pesa inatolewa na hakuna mwenye anakula pesa. Pesa ni ya kufanyia watu wananchi wa Kirinyaga kazi, na hapo ndio tuko, na tuta support governor juu tumeona kazi yenye amefanyia watu wa Kirinyaga, na kila kitu tunaona, na tunaona matunda yake. Kwa hivyo sisi tuko behind governor, na tunajua kuna wenye wamewa sponsor siku ingine, kuna mali walikuwa siku ingine wakapewa pesa ili wa activate that, watoe pesa kwa mfuko ili pesa itolewe kwa budget. Lakini sisi kama wenyeji wa Kirinyaga tuko hapa kusupport serikali, na atubaduki, tuko behind the governor na serikali yake ili iweze kufanyia watu kazi. Unaona kazi yenye amefanya, juzi amejenga hospitali, sasa tunajenga hospitali ya Kirinyaga, Kembembe na Sagana, na tunafanya kazi, governor anafanya kazi. Kunao hapa wako na tamaa, wanataka kutolewa pesa mpaka ya basari. Imagine watu wanataka peka pesa ya basari watolewe ya wana ya wajiko apua very poor Kirinyaga person. Watu hapa wanaleta vita ili watolewe pesa ya basari. Hiyo ni madharau, na hiyo haiwezekani. Na sisi kama viongozi wa Kirinyaga hatutakubali, na tuko behind governor na ili aweze kutimiza ahadi zake za Kirinyaga.
Na leo kama bunge ya Kirinyaga tumeamua kwamba tunamngatua ambaye alikuwa kiongozi wa wengi. Sababu kwa miaka miwili ambayo imepita kazi yake imekuwa ni kupiganisha watu, kutenganisha watu, amefanya watu wakachukiana bwana mpaka uwezi ukakunywa maji na mtu utadhani yeye atakuroga. Amefanya watu wamechukiana na governor, amefanya watu wamechukiana na wafanyikazi ile pande nyingine. Na kwa hiyo tukaamua lazima tukue na mabadiliko. Na tukaamua kwa sasa tunamweka Geoffrey Gakuru ambaye ni mwakilishi wodi kutoka kule Kene, na tunataka kuambia gavana hivi. Gavana, sisi hatuna shida yoyote na wewe. Na wewe mwenyewe ukaulizwa uambiwe utetee huu majority leader ambaye tuko naye. Hauwezi ukamtetea kwa sababu unajua ni mtu ambaye ameshindwa na kufanya kazi, yeye mwenyewe ameshindwa na kutuwakilisha. Yeye mwenyewe juzi alienda kutuaibisha pale KICC akisema yeye ni mheshimiwa sijui wa wana. Amefanya mpaka bunge zingine za kaunti zingine zinatuona sisi watu wa Kirinyaga ni kama watu hatuna akili. Kwa hivyo kwa sasa tumeamua lazima akanyange nje ndio bunge ya Kirinyaga iweze kufanyia Wanjiko wa Kirinyaga kazi, na ndio tuweze kuona mabadiliko. Tukiangalia mambo ambayo tumekuwa tukifanya, tumekuwa tukinunua vitu za kupelekea watu kule kwa ground, vitu za kupelekea kina mama, vikombe, masufuria, masahani, mahema na viti. Lakini hatujaweza kufanya vile kwa sababu ule mtu ambaye tunatuma ndiye aende akamwambie gavana matakwa ya wakilishi wodi. Hafikishi, kazi yake tu ni kuzunguka huku akijifanya hata haelewi vile kunaenda. Na sisi kama wakilishi wodi wa Kirinyaga tumeamua hatutaongozwa na mtu ambaye hajui kwenye anaenda. Sisi tumeamua lazima tuende safari moja na watu wa Kirinyaga, lazima tumsupporti gavana wetu, hatuna shida na yeye, lakini tushamwambia na yeye mwenyewe anajua. Asikubali hata kidogo kujipaka matope na mtu ambaye ameshindwa na kufanya kazi.